Hakuna nchi iliyoweza kupiga hatua za kimaendeleo bila kutegemea wafanyakazi wake. Wafanyakazi ndio wazalishaji viwandani na mashambani. Wafanyakazi wenye kujenga ndio wenye kujenga miundombinu. Wafanyakazi ndio wenye kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma za afya, elimu na huduma za upatikanaji wa maji safi na salama. Leo hii tunapoadhimisha siku hii ya wafanyakazi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wote nchini kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuliletea maendeleo taifa letu. Sina budi kuwapongeza sana wafanyakazi wote wa Tanzania. Ndugu viongozi wa TUCTA na ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na mchango mkubwa mnaoutoa kwa taifa letu, natambua kwamba bado mnakabiliwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza mmeieleza vizuri kwenye kauli mbiu yenu mwaka huu. Kauli mbiu inayosema maslahi bora, mishahara juu na kazi iendelee. Kauli mbiu hii inatoa ujumbe kwa serikali kuhusu umuhimu wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi na pia kupandisha mishahara yao, ambayo natambua kuwa haijapandishwa kwa muda mrefu, takriban miaka 6 kwa sekta ya umma na miaka 8 kwa sekta binafsi. Changamoto ya pili ni kodi kubwa katika mishahara na marupurupu mengine. Nataka niwaambie kwamba serikali imesikia ombi la wafanyakazi la kutaka kupunguziwa kodi inayotozwa kwenye mshahara ya au pay, na pia kutokatwa kodi kwenye malipo ya stahiki nyingine zisizokuwa za mshahara. Serikali imeliona jambo hili na tumeamua kupunguza 1% ya makato ya pay. Itatoka 9% na sasa tutakatwa, nyinyi pamoja na mimi tutakatwa 8% ya mshahara wetu. Aidha, tutaendelea kulitizama swala hili la makato katika malipo yasiyo ya mshahara.